Tunapozungumza mama Umi Anzwani ni mtu ambaye alikuwa na jina kubwa sana Tanga kwa sababu ya jina la baba yake. Mzee Anzwani alikuwa ni mwalimu. Alikuwa ni mwalimu kwa maana ya shekhe, na vile kuwa ni mwalimu kwa maana ni mwalimu wa elimu ya Kizungu. Na mimi nimemsikia mtoto wa mzee Abdurrahman Diwani, ambaye ni mzee Nuru Abdurrahman Diwani, akinielezea uswahiba alikuwa nao mwalimu Anzwani na mzee Abdurrahman Diwani. Abdurrahman Diwani alikuwa liwali wa Tanga. Kwa hiyo mzee Abdurrahman Diwani alikuwa wako close na mzee babake Umi mwalimu na Umi Anzwani, mwalimu Anzwani, kiasi kwamba ule urafiki wao hadi walishirikiana baadhi ya mali katika kushiriki. Mojawapo, kuna shamba ambalo alikuwa akilimiliki mzee Abdurrahman Diwani na mwalimu Anzwani. Na mimi mzee Nuru Abdurrahman Diwani aliniteua kusimamia swala zima la kugawa ile ardhi katika mirathi ambayo iligaiwa. Sasa ile shamba lote iligaiwa sehemu mbili. Iligaiwa ya mwalimu Anzwani na mzee Abdurrahman Diwani. Kwa hiyo ulikuwa unapozungumza Tanga, basi unazungumza, yani huwezi kuzungumza katika masuala ya taaluma, katika taasisi zote hizi ambazo zilikuja katika masuala ya elimu, bila kumzungumza mzee mwalimu Anzwani. Kwa hiyo alikuwa ni mtu maarufu, na alikuwa ni mtu ambaye ana jina kubwa kulingana na ile taaluma yake na heshima ambayo amejijengea mwalimu Anzwani, ambaye ndio baba yake Umi. Kwa hiyo na wao pia ukiangalia kina Umi Anzwani, kwa nini wameitwa Anzwani? Wao asili yao walitoka katika kisiwa cha Anzwani Komoro, ndio walivyokuja pale, wao ndio wakaanza kizazi chao. Kwa walikuja ni watu waungwana, watu ambao walikuja na elimu ya dini, na walipofika pale hata kizazi chao kiliendelezwa hivyo. Kwa hiyo nifahamishe walikuja na mama Umi Anzwani anapoingia CUF sasa. Sasa katika baada ya kuanza harakati hizi za vyama vya upinzani, mama Umi ni katika watu wa mwanzo kabisa walioweza kuipokea CUF, kwa sababu CUF Tanga imeingilia Chongoleani, na Umi Anzwani yani dakika za mwisho aliolewa na mume ambaye anatokea Chongoleani, mzee Bori. Kwa wao ndio watu wa mwanzo, kiasi kwamba mama Umi akawa ni mdhamini wa chama, katika wadhamini wa mwanzo wa CUF alikuwa mama Umi Anzwani. Kwa alikuwa amejengea heshima kubwa kama mdhamini wa chama. Ndio maana hata katika msafara mingi watu kama kina mzee Shabani Hamisi Mlo walikuwa wakifika Tanga lazima wakutane na mama Umi. Yaani achilia ile mambo ya harakati za kichama, lakini walijenga ukaribu zaidi. Kwa sababu kama mzee Shabani Mlo alikuwa akifika Tanga, mimi moja katika safari zake nilikuwa ndo namuongoza, alikuwa hawezi isipokuwa jioni lazima atakwenda kwa mama Umi. Kuna kunywa kahawa na kufanya mazungumzo yao mengine yale binafsi jinsi walivyokuwa karibu. Kwao ni mtu ambaye aliweza kushibana, yani ile tunapozungumza ile kafu ya mwanzo ambao walitoka katika siasa hadi wakawa ni ndugu wameshikamana. Hebu nakadithie ile dhifa aliyofanyia profesa katika uchaguzi wa 1965 pale nyumbani kwake. Profesa alipokuja kwenye kampeni mwaka 95, kwa yeye mama Umi ndio ambaye alijitolea, wageni wote ambao wamekuja kwenye kampeni yeye ataandaa chakula, na ndio aliweza kuandaa chakula, kwa sababu baada ya chakula kulikuwa kuna mazungumzo ya ndani kipindi kile cha kampeni. Kwa aliweza kubeba wageni wale na kuweza kuandaa ile dhifa ya chakula, kwa sababu kulikuwa kuna fursa baadhi ya wazee kuonana na profesa. Kwa ilitumika ile dhifa ya chakula na baadaye kuonana na wale wazee kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya kitanga. Naam, naam.
naikumbuka ile dhifa ambayo na mimi nilikuwepo siku ile pale. Ilikuwa ni barabara ngapi ile? Ile ilikuwa barabara 11. Naam. Ambapo pale ndio nyumbani kwao mama Ummy Anzwani. Sababu mzee Anzwani alikuwa na majumba mengi pale Tanga mjini. So ni kama pale barabara 15. Barabara 15 peke yake ilikuwa na nyumba mbili. Na nyumba yake mwenyewe ambayo alikaa barabara ya 11. Kufanyika dhifa pale. Pale ambapo kwa dada yake Ummy Anzwani anaitwa mama Amina Anzwani. Ambao huyo Amina Anzwani yeye aliolewa na Maalim Pera. Maalim Pera Ridhiwani. Naam. Naam, mtu maarufu. Kwa Maalim Pera Ridhiwani mke wake ni Amina Anzwani. Ndio maana CUF ilipata nguvu sana Tanga. Sana, kwa sababu watu ambao wameikubali CUF ni waungwana wa kimji ambao ni asili yao Tanga na ni watu ambao wenye nafasi kubwa wanakubalika katika jamii ya Tanga. Hii ndio kitu ambacho imeweza kuwapa platform kubwa sana CUF na mpaka leo athari ya CUF ipo. Kwa sababu gani? Baada ya CUF kupoteza mwelekeo, yule shusha Tanga pandisha Tanga baada kuingia katika ACT Wazalendo. Leo ACT Wazalendo ina nafasi ile ile ya CUF. Mashallah. Na kama unavyojua Sheikh Mohamed, Tanga, Pemba na Zanzibar ni watu ambao wana usuhuba wa karibu mno. Kwa ni watu wa karibu moja, watu ambao lugha yao moja na wanafahamiana vizuri. Ipo haja kuacha kuweka kumbukumbu ya mama Ummy binti Anzwani. Ipo muhimu sana. Muhimu sana sana sana. Kwa sababu ukimzungumzia mama Ummy huwezi ukaacha kumuelezea Mwalimu Anzwani. Na ukizungumzia CUF huwezi kuacha kumtaja mama Ummy. Mchango wake ulikuwa mkubwa sana. Sana, kwa sababu wao ndio watu wa mwanzo wanaweza kuipokea CUF mpaka si wakaidhamini CUF kwenye usajili, kapata usajili chama. Asante sana, nashukuru bwana. Asante. Asante. Asante Chambuso, nashukuru bwana. Asante. Okay,